Kukula tunakula kwa William Samoei Ruto. Kumekucha, kumekucha. Ruto unaona chakula. Confused jana. Ruto unafanya nini? Hata chakula tunakula. Lala chakula lakini kulala atulali kwako. Nini? Sasa kama mlali kwa Ruto, mnalala kwa nani basi? Tunalala kwa Raila Amolo Odinga. Sasa tunachukua tuni pesa yetu. Pesa ni yetu. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Raila Amolo Odinga. Ruto alituletea, Ruto alileta pesa. Hakuna kitu Ruto alileta lugunyaza. Pesa fake. Pesa. Jesus. Na kuleta pesa tutachukua. What are you saying? What are you saying? What is this say? Hapo mkichukua pesa ya Ruto mtampigia kura 2027. Kura ni Raila Amolo Odinga. Tuchukue ama tuachana naye. Mimi naona msichukue kama mtu ampea kura. Baba akisema almost 1 hour, chukua pesa na chukua. Raila akisema usichukue, sichukui. I'm here to tell you right now. We don't care. Let me tell you. No, then we are going to keep you a bit. Na ni nini usumbua wanyi lakini? Niyo siyo kupenda kwake. Waje bangi. Siyo kupenda kwake. Basi shida ni gani? Stress akunayo. Stress tena. Ndio hata alikuwa na mimi. Ruto akiwa president atakuwa mrefu. Wewe umeenda Jakaranda maandamano. Sema ukweli wewe. Utaenda. Si wewe ulikuwa unasema usiku na nani? Kama usiku na nani? Kuanzia usiku mpaka wa manane. Kuanzia usiku mpaka wa manane. Toka uende wewe. Huyu ni yeye usiku wa manane. Usiku wa manane. Fire all over. Fire. Fire. Fungua usiku wa manane. Huyu ni yeye. Si yeye. Si huyu usiku wa manane. Hata hivi si alikuwa anafanya hivi. Jesus. God have mercy upon us. Saa hizi tunajenga nyumba 1035 Nairobi. Hey, bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Hii December tunajenga nyumba zingine 1030 Nairobi County. Watu si wajinga. It is true. Anaongea ukweli. Kama wewe ni mtu ya standard 8 na wewe uliwacha class 4. Nitachukua ine yako. Naongeza na 8 ya bibi yako. Hiyo ni 10 na ngapi? 12. Alafu unapatia nyinyi certificate ya form 4. No, there we go kid. Ama ni wa, nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Hapana. Kwa hivyo kazi ikipatikana mtafanya? Ya plumbing mtafanya? Kabisa. Ya electrician mtafanya? Si ndio? Ya mjengo mtafanya? Ya ICT mtafanya? Ya computer mtafanya? Rais. Yeah? Kiasi kuna jamaa wako hapa akona pointi ya kusema. Hiyo si mbaya. Unatuambia ati sisi watu wa Jakaranda hatuna kazi, tuko na kazi? Hakuna. Confused. Jana. Mwenye kuna simu ya touch. Kama kuna simu ya touch. Yangu ndiyo hii, nifanya nini sasa? Fungua TikTok. Ukuwa na followers 1000. Sasa nifanya nini ingine? Ingia live. Live. Nimeingia. Utapewa gift. Hakuna, uongo hiyo. Uongo hiyo. Kila na inalipa. Hakuna. By the way William, karibu ni sahau. Kuna mtu anataka kugrab shamba ya serikali hapa. Ate kuna mtu anataka kugrab hiyo shamba. Eh hey, bana. Sasa wacha mimi nimwambie nikiwa Dagoretti. Eh. Hawa grabbers. Na wakora wa pale. Na wafisadi. Mambo yao ni matatu. Sijui kama tunaelewana. Ile smoke ibu. Na ile kifaa nilipatiwa pale Kasarani. Si pale Kasarani siku ya swearing in, si kuna kitu nilipatiwa. Na by the way niliona ukipewa sword. Mnafikiri ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka hawa wakora? So utawa spare? Ndawa fyeka kweli kweli. No, then we are going to keep you a bit.
Na si ni Raivani. Hebu nikuulize bado ungali na yule bibi yako? Nimeachwa staki tena maswali. Sasa tutakusaidia aje? Nenda bichi kula ute kwa bahari. Ama tukupe umrembo anaitwa Happy. Sitaki watu fake. Hata meja na vilugua na mistari uwataki. Si wataki ngo. Punguza ego. Simbo! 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 Sitaki watu fake. Kanyanga. Simbo! Meja ufunge hiyo mdomo yako ama tuko sane. Unani threat. Meja ni masikio una ama. Hiyo ndio ufala mista kibisikia. Wewe ukiendelea hivi naona nikikutoa kwa hii group. We decide. Ujinga ni kudhani bila wewe atutasonga. Ujinga ni kudhani bila wewe atutaomoka. Huyo wapi ningempeana kwa Harmonize nikakumbuka ako na Dave. Kama unamjua. Acha tu nisimtaje. I'm single. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. I'm single again. Na wewe unaonanga labda shida inaweza kuwa gani? Maybe this love not for me. Ama ni hizi masigara na pombe zako? Allah. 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 Kumbe hata unajua shida yako. Aha. Hata sasa hivi tunaongea bado najua wewe ni mlevi. Sijalewa. Sijalewa. Hii ni maajabu. Sijalewa. Ninafanya kusudi. Jinga yetu. Allah. Allah. Siku nikilewa mtajua. Wewe uwezi acha pombe vile na kujua. Wenzenu pombe nisha acha. Uongo hiyo, uongo hiyo. Futa nisha acha. Basi hata mapenzi uwe acha kabisa. Kila mapenzi swezi acha. Kapo ya nani umiza. Wewe ni ngombe tu. Really? Na Mboso amepotelea wapi siku hizi? Nimezama katika kina kirefu. Jesus is love. Chabahari ya mapenzi. Ama jameni tukutafute kwa simu. Simu nisipatikani. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Na sasa huyu mrembo tumfanyie nini na amekataa watu wote? Basi mimi ninampenda. Weje inakuhurumia sana. Usinione huruma. Lakini kama amekataa watu kama kina Meja, wewe ndo watakukubali? I can't accept that. Nimepagawa hamjui. Sasa mbona upagawe? Ya kila mara ananifanya silali. Namuwaza yeye tu.